Yesu, na kutegemea. Ni wewe peke yako umetutetea. Kama sio wewe kusimama upande wa yule mama wakati aliachwa na watoto, nani angesimama? Kama sio wewe Yesu kusimama ule wakati wa ajali ya yule kijana, nani angesimama? Kama sio wewe Yesu kuingilia kati vile vita, watu walikuwa wanamzunguka yule, wanamtukana, wanamsema vibaya, wewe usingetengeneza moyo wa ujasiri, nani angesimama upande wake? Wewe umetuvusha. Mwingine madeni yalimzunguka, lakini kwa sababu ya uwepo wako leo amani imeingia. Wengine tulizaliwa vijijini, wazazi hawamjui Mungu, wanachanganya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya waganga, lakini leo umetufanya kwa watumishi wako. Ndio maana tunasema ni wewe mfalme. Wengine tulizuiliwa hata kwenda shule, wenye uwezo wa kutusomesha waligoma, lakini leo umetufanya kuwa baba. Nani kama wewe mfalme? Wengine Jehova walipendwa, wengine tulipendwa tukapenda, lakini tuliowapenda wakatumiza. Kama Mungu kuingilia kati, tungekuwa wapi? Kwa neema yako tuko hai leo. Ndio maana Mungu tunakusifu. Biashara zilikataa, kazi zote zilikuwa zinagonga mwamba, maneno mengi, lakini leo Yesu tunakusifu. Bado tunakula, bado tunaishi mfalme, ni kwa mkono wako. Wakati mwingine Jehova tumepitia kusingiziwa makosa ambayo yanaweza tufunga jela, lakini leo Yesu umeruhusu tuko huru duniani. Ni wewe, kwa mkono wako tuko hai. Wakati mwingine ufalme wa giza ulichukua nafsi zetu, wakazigawanya huku na kule, wakazifunga kwenye magereza ya kuzimu, lakini Yesu umeingilia kati, umekata minyororo, umetufanya tuliokuwa wawili kwa mmoja. Wengine dhambi tututenga, hatukujua kama upo. Uzinzi ilikuwa haki, ulevi ilikuwa haki, kudhulumu ilikuwa haki, lakini Yesu uliingilia kati ukatuokoa kwa neema yako. Tumsifu nani kama sio wewe? Tumwabudu nani kama sio wewe? Wewe peke yako akuabudiwa mfalme, wewe peke yako akusifiwa mfalme. Wengine tumekutana watu wenye magonjwa mengi, tumekutana magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya milipuko. Katika magonjwa ya milipuko wengine walikufa, katika magonjwa ya kurithi wengine walikufa, katika magonjwa ya kuambukiza wengine walikufa, lakini leo sisi tuko hai, hatujaambukizwa, hatujapata madhara. Kama sio wewe Mungu, nani angetupigania? Sio kwa sababu ya wema wetu, ninajua ni kwa neema yako, sio kwa sababu ya nguvu zetu, lakini najua ni kwa neema yako. Wazazi walifariki, tukabaki yatima, wakati tunawahitaji wakaondoka duniani. Kumbe Mungu, wewe ni baba wa yatima, umetulea mpaka kufika leo. Wakati mwingine kuna watu ambao tuliwasomesha kwa nguvu zote, kwa bidii zote, lakini mwisho wa siku walipofaulu, walipopata kazi, wakatudharau, wakatunyanyasa. Wengine tuliwasaidia wakajikuta wanapendeza, lakini mwisho wakatuendea kwa waganga. Yesu, kama wewe ukusimama kati, ni nani angetutetea? Ni nani angesimama pamoja nasi? Ni nani angetupigania? Ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ulikuwepo, upo, utakuwepo siku zote. Na kusifu leo na kutukuza wewe. Manama dirikana madeboseka. Asante kwa neema, ni wewe mfalme.
mtetezi utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, Baba utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, mwenye jina utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, Falme utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, mponya watu utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, Yesu utabaki, Yesu utabaki, mwenye haki utabaki, mwenye ushindi utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, Yesu utabaki kuwa, utabaki, utabaki, Yesu utabaki kuwa. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Mwadhimishe Mungu kwa kelele za shangwe. Mwadhimishe Mungu kwa furaha. Mwadhimishe Mungu kwa kelele za makofi yako, kwa ndelema na vifijo. Yesu atabaki kuwa Yesu. Yeye atabakia kuwa mfalme. Yeye atabakia kuwa mwamba. Yeye atabakia kuwa ngome imara. Hakuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa yeye. Hakuna mwingine wa kumkimbilia isipokuwa yeye. Yeye atabakia kuwa kimbilio. Yeye atabakia kuwa Alfa na Omega. Yeye atabakia kuwa mwamba imara. Yeye atabakia kuwa njia yetu. Yeye atabakia kuwa ni yote katika yote.